Jamani mke wangu anadangala kimwenzenu ananikoshia. Kitu kingine. Jamani hizi nyimbo hizi. Na kila siku ikifika moni lazima tume pesa. Ona. Mama watoto anadangala kimwenzenu ananikoshia. Ona. Na kila siku ikifika moni lazima tume pesa. Ona. Lakini danga wajuza menikela Mekuja jacha mizigo ala ela Alafu sije ukadanga na maboya Kesho sije kuludi bila ela Sawa baby Goja mkwambie Nenda kadanga upate kagali kwa bibi Unaweza bala Unaweza bala Na shangazi yako njoo naye Sama wanalia Na prasana, ni sana yani. Sana, sijategemea. Kwani hujategemea? Sasa kwani hujiamini kwamba unaweza? Amna, nilikuja kama mara ya kwanza, so first kuja. Nilikuja 2020, ndo mara yangu ya kwanza. Nikatoka, ila nilikuwa najua kwamba uwezo ninao. Ila kila nikija kushiriki BSS. Sijui nina shida gani, sauti lazima ikauke yani. Sauti itoki sosote yangu. Sosote yangu kabisa. Minuona kama vile pale nye imepewa yesi lakini sosote yangu. Kani mina sauti. Sio najisifia. Lil. Sauti ninayo.